Arai kuruwa soro ngurwa Nyanza ni gobe so kini na kwa kurogo choro kumugaba na we county ya Kisii Paul Simba Arati uchia kwa mwomo konyi mwomo raiwe kia mwakia ODM wase deputy party leader asumu sangire kano uyu aliganiti we me county ya Kisumu na kubaleta mo abarai unomu governor we county ya Sia James Agre Orengo wase neta we county ya Migori Edio Kecho mwobunge webunge ya Radieda utiende Amolo mwokonyi mwomo governor we county ya Kisii Elijah Obebo aba MCA kuruwa chi county cha Nyanza Bonsi nigo wa nyareko baba koralia okwege na babu wate uchia somo governor Paul Simba Arati uchia kubukia ekia mekio ekio chinga kichia mungo iga kia lorekanile kwele na magiga mono na asenge nche yo governor Paul Simba Arati nigo aralirie uchia koleta monchorilio ilie kia mekio gotingia uikirania obo korali na boigo obo choli obo nene ulevosio job ongaga kuruwase county ya Kisumu na mandi. Kwa hivyo lazima atashikilia chama hiki cha ODM na atahakisha kwamba tumejenga na tumeleta watu wengi ndani. Hatutataka kufukuza mtu hata mmoja. Enkwa na kuruwa sumu gava na abwe kaunti ya Kisii Paul Simba Arati, magiga yoko choro kwa bomo konyi bumu raibwe kia magia ODM, yani deputy party leader, asa mwonchorirua kuruwa katikatia ikiria, kubwete kana nigatia baraibandewe kia mago choro wa asichi wizara chia serikali ya Dr. William Ruto, na yoko warusia sobo tena nilibwe kia makubwete kana nerichiko. Tumeazima, what we have done, tumeazima ndugu zetu kutoka mtu anaitwa Joho, Oparanya, Badi na Opio. We have rented them to the government. We expect them to perform. Kwa hivyo, atujengia kwa serikali, sisi tunaendelea kwa opposition, na tutaendelea na kazi, lakini tutafanya kazi pamoja na serikali. Na singe nche ye na kubwate kana nogo choruoko, aba MCA kuruwa se bunge ye kaunti ya Kisii, babegete siasa nebya makando. Kwa haliga niye dina, gochia somo gava na Simba Arati kubwate kana nemeremeye. Musangirikano oikana netuwe nabarai au, gati ya bumu gava na buwe kaunti ya Siaya James Orengo, museneta buwe kaunti ya Migori Eddie Okech, mbungi buwe bunge ya Rarieda Otiende Amolo, abarai babange asechi kaunti cha Kisumu, Migori na Siaya. Na boyo gati aba MCA kuruwa sechi kaunti au asoro ngorwa Nyanza bange ba kumuganeria amayago chiase okobe kemerobiro utingikia magia ODM ekero bararetie gotwaro kwega na gochiasari. Sincerely deserve this appointment because you are purposeful and competent and therefore you have earned this position of deputy party leader. I know your excellency, you are three of you, but you are the first among the three. You got in this position because of the loyalty and hard work you showed. Mine is just to wish you well, that you propel our party to the next level. ODM means well for everybody who is in this country, and ODM means well for Kisii country as a whole. No, we admire you a lot. I just wish I was there. Now let me congratulate you because my chance passed. Allow me to congratulate my brother, Simba Arati. For me, it would have been a surprise if you were not made a deputy party leader. But because you've been made a named deputy party leader, I'm more than satisfied, and I know where we are heading. Hakuna cha kurudi nyuma. Na jina haipeani bure. Simba is a Simba like his name. So, we are on the right track. Lo nyabacho horetwe pata toko wa deputy party leaders. Nigo mugava na James Orengo arareti Simba Arati kwa wamo choro motangani. Kubate kana nomu kio yego tenene kia magia ODM. Na obwege nwabuga yego chia se kia meke. Na ukugana kuwa ye asobura yubu ya we kia manoko gandara gotingia e kia meke. Kere kenene asoro gongo rua Afrika ya mocha. Na kama kuna mtu wamepata cheo kwa chama ambayo mefraisha kila mtu ni mwashimua His Excellency Simba Arati. Kweli kabisa, na walikuwa najua ya kwamba akipata hilo cheo, chama itaamka na chama itazidi kuwa na nguvu.
na nina hakika yeye akiwa deputy party leader akiwa pamoja na wazalendo wengine katika chama tutazidi kuwa na nguvu zaidi na zaidi. Kwa hivyo mimi sina wasiwasi hata kidogo kwamba ODM itazidi kupata nguvu. Simba, I let me say from the bottom of my heart, you're a patriot. Niko gavana Simba korali ya koko kerubura ibu muraibu ikia magia ODM Raila Odinga. Uyu asingi ncho ya ye Kenya ya gendereire ase chinchira chinyinge. No nyena subura ibu murayo bono Kenya Daktari William Ruto. Nabuna onyetali Raila. Kunanga Kenya niko ya soa sabe. Na niko adeno kuwege no kubatana na wa ODM na UDA. Nkobo kwenye ncho asaba Kenya. Kama si baba. Especially this round. Zote tungezama. The country would have gone down. Yawezekana mjui, kuna vitu tumefanya nyingi kuhakikisha kwamba hii serikali imesimama. Hatujaingia kwa serikali, sisi tunaendelea kuwa opposition na tutaendelea na kazi, lakini tutafanya kazi pamoja na serikali. Ukuna chua we kek ekioro kerelio gyoku ganeligwa ama yana bonsi. Na boi goko ewa kumupiro yole round kumuali bagago ye tense yonsi. Singi ncho yoko reto bura yubi ya ni kukwa enegatigwe kando nogo chengi gwa noba nyangero na bateri au au. Kuruhase kaunti ya Kisumu kuripoteria eta ya television, iritaria ne job, Ungaga.